Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimeona nisiende bila kuzungumza kuhusiana na swala la Valentine Day. Valentine Day kama tunavyojua ni siku ya wapendanao duniani kote. Ni kama celebration au sherehe kama nyingine, lakini sometimes Valentine Day ni sherehe special sana kwa watu ambao wanaopendana, hasa hasa wapenzi au mke na mme. So a lot of people wanachukulia hili swala kama swala la kawaida sana, na kusema kila mtu ana maneno yake. Mimi sidhani kama Valentine Day ni siku ya muhimu sana. Valentine Day ni siku kama nyingine. Usitudanganye ndugu yangu, usitudanganye kama Valentine Day ni siku kama siku nyingine. Huo ni uongo. Ungewaambia watu mimi sina mpenzi au sina mke au sina mtu ninayempenda, ndio maana sijaposti. Lakini kwa sababu unajua ni siku muhimu, ndio maana unaandika au unaweka posti ambazo zinatatanisha, ambazo hazieleweki sana. Kwa wale ambao wanaopendana, wewe waache waenjoy, waache waenjoy, waache wafanye posti zao, waache wa celebrate, waache wanunue nguo zao, waache wanunue nguo zao ambazo zinafanana, zinawafanya waendeleze upendo wao, kama inavyosemekana Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye upo kwenye mahusiano au una mpenzi ambaye unamwamini, kwa sababu ili umposti mtu kama Valentine Day wako, inabidi uwe na uhakika na huyo mtu. Usiende ukakurupuka tu kuposti Valentine Day huku kesho ukaonekana na mtu mwingine. Ndio maana watu wengi wanaogopa. Lakini kama watu wengine wapo kwenye mahusiano yao, wanajiamini, wanapendana, wanajua ni mke na mme ambao watu waachana, wanajua ni wapenzi ambao wanategemea wataoana, hakuna kitu kitakachowatenganisha, wewe waache waposti, waache wafanye posti zao. Sasa kusema Valentine Day ni siku kama nyingine, huo ni ujinga. Nimeona ni waachane ninyi mnaosema kama Valentine Day ni siku kama nyingine. Hapo mnawapunguzia nini furaha watu ambao wanaopendana? Mnawasumbua. Unaona mtu akiposti picha yake anakuwa na motion, anakuwa na idea nyingine, anafikiria vitu vingi sana kwenye maisha yake, vitu ambavyo amepitia. Wanaume ambao labda walimtongoza, wanawake ambao walitongoza, walimhangaisha, lakini for this day yupo na mke wake au yupo na mpenzi wake ambaye anampenda na anategemea kumwoa. Kwa hiyo ninyi ambao mna wapenzi, mkae kimya kabisa. Yaani mkae kimya. Mkae kimya, msiongee. Kama una mpenzi, wewe vumilia, muombe Mungu na anza kutafuta, ili Valentine Day inayokuja siku nyingine uhakikishe na wewe umeposti mpenzi wako au mke wako, muenjoy maisha na maisha mengine yaendelee. Kwa sababu tunavyojua mpenzi au mke ndo kitu muhimu sana kwenye maisha ya wanadamu wote hapa duniani. Kama una mpenzi, kama una mke, hautopata watoto. Kwa hiyo utapata watoto na familia kutokana na mpenzi wako. So kwa nini wewe usimposti mke wako au mpenzi wako kwenye Valentine Day? Usisahau kusubscribe channel yangu, ili clip kama hizi ambazo ni za kuwajuza ninyi ambao mnaoishi maeneo mbalimbali, kama hata sisi huku tuliko Marekani tuna enjoy Valentine Day. Na happy Valentine Day for my wife Mwajuma Francis, na kutakia happy Valentine Day, na Mungu akubariki sana, na hata hivyo nitakuposti. Asante sana.